there is no conflict there. Hawa watu wawili ni kondoo wawili wanafuata mbuzi. Na hapa kuna kitu itatendeka hapa. Kwa sababu gashagwa na ndindi nyoro hata ukiangalia kwa sababu kuna kinyo naenda. Ni booster tu ndiye alipewa na Ruto. Apate nini kidogo. Akimalizana nayo yeye arudi kwao. Number 2. The effect ODM between will affect Raila. My friend, I want to tell you one thing. Raila, it is like a lake. And a lake as the source of rivers. So Raila Molo Odinga awesi hata kama wa jamaa au wabunge watatoka, hakuna Raila Molo Odinga ataanguka hata siku moja. Number 3. Is there anyone any necessary for a prayer? On Tuesday. On Tuesday. Kama kuna prayer, mimi hakuna prayer iko hapo. Kwa sababu after prayer ama before prayer kitu itatendeka wa Kenya mtaona. Number 4, the Gachagua assignment to war government between. Hata tukiangalia vizuri yenye uo yenye itatoka kwa upande ya Gachagua na Ruto, hapo bado kuna 50-50. Kwa sababu Ruto, ukiangalia Ruto mwenyewe, Ruto kuacha hii kiti ni Raila Molo Odinga ni anaweza toa Ruto kwa kiti. Namba Room. Koro mara room. Okay, baby. Okay. In a number, bitch. Bang my.